Joto la kisiasa lazidi kupanda humo nchini, huku kiongozi wa upinzani akiapa kulipisa kisasi kwa wale ambao walishambulia kampuni yake ya East Africa Spectacle Limited ya gesi. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Kiongozi wa upinzani humo nchini Raila Odinga ametishia kuongoza wafuasi wake kushambulia hoteli ya Rais William Samoei Ruto inayopatikana katika jiji la hapa Nairobi inayofahamika kama Western Hotel. Anajiri wakati ambapo wiki hii siku ya Jumatatu tarehe 27 wahuni wasiojulikana walishambulia kampuni ya gesi yake Odinga inayopatikana katika jiji la Nairobi inayofahamika kama East Africa Spectacle Limited. Vilevile wahuni hao wanaaminika kutumwa na muungano wa Kenya Kwanza. Jinsi ambavyo Odinga alikuwa amewatumu, walishambulia shamba lake Uhuru Kenyatta katika nalopatikana Ruai Northlands na kuponyoka na mali ya thamani isiyofahamika. Wauni hao waliposhambulia shamba lake Kenyatta waliiba kondoo 1400 huku wakikata miti na kuleta hasara ya takriban shilingi milioni 60. Swala hilo liliweza kukashifiwa na viongozi mbalimbali kutoka eneo la Nyanza, vilevile baadhi tu ya kutoka eneo la Mlima Kenya, huku waliofanya vitendo hivyo hadi hivi sasa kutochukuliwa hatua. Hapo jana kondoo takriban 21 zilipatikana huku zingine zikitoweka. Bila hata hivyo, Raila Odinga ametishia na kusema kwamba viongozi wakuu kutoka muungano ule wa Kenya Kwanza, akiwataja Ndindi Nyoro, Kimani Ichungwa, Rigathi Gachagua na Moses Kuria, ndio walikuwa katika mstari wa mbele wa kutekeleza uhalifu, ambapo wahuni ambao walishikwa walidai walilipwa shilingi 3,000 ili kutekeleza uhuni huo. Odinga sasa amenyoshea kidole cha lawama serikali ya Rais William Samoei Ruto na kuapa kwamba huenda naye akalipisa kisasi kwa kuongoza wafuasi wake kufanya maandamano hadi Western Hotel hapa jijini Nairobi. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusaka katika mitandao ya kijamii? Odinga leo hii akiendeleza maandamano yake ya duru ya tatu katika kaunti ya Nairobi, huku sasa hivi tukiendelea kushuhudia maandamano makubwa katika kaunti za Migori, Siaya, Kisumu na Homa Bay, ambapo ni eneo la Nyanza.